habarini la mchana saizi. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru mno ndugu mgeni rasmi kwa kutenga muda wako kujumuika nasi hapa Chato, ambayo siku ya leo tunagawa vioski tembezi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo katika wilaya Chato. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu umekuwa na mafanikio makubwa toka tuanze kugawa vioski hivi tembezi katika awamu ya kwanza, ambao tunagawa jumla ya vioski 400 nchi nzima. Hii ikiwa ni njia mojawapo ya kuwanyanyua wafanyabiashara na wajasiriamali ili kuwakwamua kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukutaarifu kwamba kampuni ina nia mpango wa kuendelea na awamu ya pili ili kuweza kuwalenga wajasiriamali wengi zaidi katika kufanikisha kauli mbiu ya awamu ya tano ambayo ni hapa kazi tu. Napenda kukujulisha kuwa mradi umehusisha pia watu wenye ulemavu na kina mama, kwani nao pia wanastahili kutengewa uwezo ili wajipatie kipato cha kujiendeleza kukimu familia zao. Kati ya lengo 400 tumefanikiwa kulenga angalau wanawake 96. Ndugu mgeni rasmi, TCC inaamini kuwa Chato ni sehemu sahihi ya uwekezaji kwa sasa, kwani kuna fursa nyingi na hasa ukizingatiwa kuwa wilaya hii imezungukwa na nchi za Afrika Mashariki zinazounganishwa na Ziwa Victoria, na hivi ukifanya Chato kuwa eneo moja hapo linalostahili kuendelezwa kwa kasi ili kuendelea kuvutia uwekezaji wa ndani na nje ya nchi.